Iliibuka na ushindi wao wa kwanza wa ligi kuu ya soka nchini baada ya kuwachabanga Mara Sugar bao 1-2, bao lililofungwa katika dakika ya 31 kipindi cha kwanza. Aidha, kocha wa Bandari John Baraza amesema kuwa alitarajia timu yake ifunge mabao zaidi ya moja, huku akisisitiza kuwa hatishwi na mpinzani wake wa wiki ijayo Gor Mahia. Vilevile, kwa upande wake mkufunzi wa Mara Sugar George Midenyo amesisitiza kuwa ni mara yao ya kwanza kucheza ligi kuu na lengo lao ni kutoshuka daraja. Mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Mombasa Sports Club, huku marekebisho ya uga wa Mbaraki yakikaribia kukamilika. Haikuwa vile nilitarajia, cause pace yetu ilikuwa haiko sawa. Hiyo pace tu ndio nalilia. Hiyo speed ya tumecheza nayo, next game kama tunaweza up game yetu kidogo tu, then najua next opponent atakuwa kwa shida. Hii ni kitu kidogo sana. Furahia win, sijui bao moja. Tunafaa kufurahia baada ya ligi kuisha. Gor Mahia tu ni kama timu nyingine ya kawaida. So mimi hata sioni mbona watu wanataja Gor Mahia sana. Ni kama tu timu ya kawaida, ni sisi tu tucheze vile kwa plan zetu, cause mimi sio ni kitu kubwa. Sisi ndio underdogs number 1. Ni mwaka wetu wa kwanza kwa ligi. So priority yetu ya kwanza ni kusurvive kwa ligi. So kama vile tulikuwa tumepanga, maybe toke na point huko, lakini Mungu akutupa. I think the next game we'll keep on trying, pushing, do the little things best, better. Najua vijana watakuwa hapo.